Hiki tutakuwa na maombi kwa ajili ya wagonjwa. Ule bindi wa yene kiara kubono tangara gira mwia. Asara seka ya negira tanusha. Niko na heshima kwa ajili ya wachungaji, singalangai watumishi wa Mungu. Arangani rangaraki ndai bawaki. Niko na heshima kwa ajili yenu wote, larikok, viongozi. Rungana langai yoi porogire mbirisi. Watu wa Mungu walioitwa kwa neema, kanisa la Bwana, kanisa alaitoria ni wageni kutoka sehemu mbalimbali. Ilomon oimwa wajiri na abasha basha. Wageni wetu kutoka Kenya, lomola ngoimwa Kenya. Naheshimu uwepo wenu sana watumishi wa Mungu. Ayanyerire ndinyo lengi singalangai. Hallelujah. Amen. Kirora rara abaraki. Leo tutaongea kweli kweli. Amukiri ya kwa sababu tuko mahali sahihi. Anaido irora ndaya alasiaya. Au ninyi mnasemaje wapendwa? Do irora ndaya kwa alasiaya ga. Watumishi ninyi mnasemaje? Onda kwa doido irora. Nanyie pale. Onda ya wala lawa baido irora. Lakina baba mnasemaje? Tabu aredo haleluya. Hebu na sauti. Topic inasema. Edo topic inji. Igilaki ya murara le te gilika. Tohara imerudiwa giligani. Mungalu wana haraka. Igilaki ya murara. Shika jirene kwa mkono mwambie tohara imerudiwa. Leo tunarudia. Yes. Ikilela ya murara. Tohara inarudiwa tena. Tunarudiwa. Era sababu na ile kina. Hairudiwi bure. Yes. Bongo ngala haranga ina. Shika jirani yako mkono. Yagire ni raiolo wendogi sapo. Mwambie kama haujajua jambo kubwa zaidi. Na nagire jenga kisirani marami kuridu bai ninimu. Na kama kisirani mekuingia kwa hiyo hauwezi kusikiliza. Tada mwage nyana na bado. Kumbuka hili moja ya kwamba. Igilera ya morarare. Tohara inarudiwa. Tohara ni lazima irudiwe. Wewe tohara amora lazima digili. Ejo dio ime. Sema ime. Hallelujah. Amen.
Em twende kwenye kitabu cha Joshua. Mabenge na bwana dane Joshua. Mlango wake wa 5 mstari wa 2. E mlango ile tukirele yale. Alafu utanisomea paka mstari wa 6. Niki soma kwa tukirele ile. Naamini kwamba ungeshasoma rafiki yangu. Aya mimi atende ba moto. Joshua 5. 2 hadi 6. Yes. 5 2 hadi 6. Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya jifanyie visu vya mawe ya gumegume. Hey. Watairi tena wana wa Israel mara ya pili. Mara ya pili. Basi Joshua akafanya visu vya mawe ya gumegume, akawatairi wana wa Israel huko Gibeah. Kwa sababu ya Joshua kutairi ni hii. Hey. Na sababu ya Joshua kutahiri ni hii. Leto jo, wale sababu mingi laki Joshua marari rongana? Sema sababu ya Joshua kutahiri ni hii. Nena. Watu wote waleo toka Misri, waleo kuwa waume, hao watu waume, wote waendao vitani, walikufa katika bara njiani. Ndiyo. Baada ya wao kutoka Misri. Ndiyo. Kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa. Ndio. Lakini watu wote waliozaliwa katika bara njiani. Ndio. Walipokwisha kutoka Misri. Ndio. Hao hawakutahiriwa. Kwa hiyo Bwana akamwambia Joshua, "Nendo tena ile ni Joshua. Nataka utengene ujifanyie visu. Ayuba yakimbaraki inkalama vikali." Kalamana api vya gume gume ina roki na jiku gume gume ili uwatairi wana wa Israel mara ya pili. Ili moja romana romana kile Israel angareare. Kwanza wale nadokuya nitaomba msamaha sana kwa mama zangu. Awa mbona mbaliki no lengto no yeyo. Na baba zangu. Ola baba. Mana tutaongea. Amu kegero. Mana ni lazima tuonge. Amuwe lazima begero. Hallelujah. Amen. Lazima tuonge. Ni lazima tuonge. Kwa hiyo mtatuthuria rathi. Nara ipaliki kakedo yo. Hatuta ongea tofauti na andiko. Megero ama shariro kigero. Na si kwamba hatuna heshima. Na magene kia dankani. Lakini kazi hii inyanku. Sana. Kaya wena nasia ikere ngolono li. Ekole nasia yankai. Kazi hii ya Mungu ni mkumu. Melelego omero rungani sidai. Si raisi mtu awe mzuri. Keye unye ngirine kakino ronali. Inaitaji kusogelewa saidi. Bunga nungatahara kakari yagi. Ineye unye rebeagwa rungani sidai na abenye kakina li. Mwambia jirani yako ili mtu awe mzuri ni lazima msogelea saidi. Utusamee maana tutakusogelea sana. Raba likiyoga mwai kini kakiyole. Utusamee kwa sababu. Raba likiyoga mwai. Sio sisi tulio kuleta. Me yoga upa ye. Hapa ni mahali pa kutairi mara ya pili. Na wele nene weji na mara ya hoya igi. Nedo diyo hallelujah. Sema hallelujah. Bwana akamwambia Joshua. Nedo jala irodia ni Joshua. Wewe jifanyie visu. Nda berakaki yanga la. Mana hao watu ni lazima watairiwe. Hapa ya kularuma na lazima. Konga nunga na harangana liyaki. Shika jenu kumkono mwambie. Me ya romo nubia kingili amra. Mwambie si wawo naomba utairiwe. Ala irodia niyo yu nia kingili amra. Ni kwema ndia nataka utairiwe tena. Nega baba ni noleke mwara. Na si baba yako na kutahiri. Na mala lahe ni noleke mwara. Na si ndugu yako na kutahiri. Warungani wa Rebeganga hii ndugu ya Joshua. Ni mtu ambaye Mungu ameweka mbele yako. Ambaye hana huruma na unyama wako. Na mera ya huruma na unyama wako. Ndio hallelujah. Sema hallelujah. Irolimu ina roki na redo. Nimesema hivyo hivyo. Meera uruma o ina kilingoino. Hana uruma na hiyo nyama yako. Eba ikine kikiro hivaba lina yepie. Uwena ikawa baba yako anakubembeleza bembeleza. Nekikira hapo hivyo. Anakubembeleza. Hakewara amuye uwe mdogo ya Joshua. Lakini kwa kuwa umekuja mbele ya Joshua. Lazima Joshua atakusogelea sana. Lazima Joshua kusogelea zaidi. Hiyo unyama inatuhusu. Wewe ina kilingoine dunguni. Naongea na mtu. Kaironi na warungani. Kwa hapa ni mahali pa kutairi tena. Na wewe nene wote nikilia mwanadamu. Sema ndio hallelujah. Sema hallelujah. Na nasikiliza. Utuelewe sawa sawa. Ilo ni unyoge sidai. Hapere dog Biblia. Kwa sababu Biblia imesema. Joshua, Joshua, jifanyie visu. Ndabera kake ngalama ili watairi wana wa Israeli mara. Pimu ya pimu. Ilitunga na kile Israeli angareare. Sema ndio hallelujah. Sema hallelujah. Kwa hiyo lazima hata kama renegero mararaki. Kwa hiyo ni lazima hata kama ulikusha. Hiyo haituhusu sisi. Ni husu yoge na. Inawezekana be enakara nkayara. Yawezekana
aina man aina tafsiri tu. Eh. Leta kesi ya nakaranga. Yawezekano umetahiriwa kidogo tu. Wore rara lakini leo tena ebenesa kayo kwa ebenesa hii yego iro ya murari rungana gaiki watu wana tairiwa mara pili yego iro ya murari ro biraki watu wana tairiwa vizuri mishugo yare na karanka hauta urudi ikiwa huja kamilika mishugo irala yeni haurudi ikiwa umeamba lazima bege murari ra ro murani ni lazima utairiwe wakati habu areto haleluya simama useme haleluya mishugo irala yeni Haurudi ukiwa na mabaki. Mishugo irago yombo. Haurudi ukiwa kwa yombo. Mishugo irala yeni lendelit. Haurudi ukiwa na mabaki. Hapa. Wale rene. Era ira morana ira rugulia ira moran rene. Na wamurani wataka wafanya wenzae kuwa wamurani. Era ilonchilo. Aira yanaganka irene woi. Kuna watu waliandaliwa na Mungu mahali hapa. Era ilojosho. Aira yanagirene woi. Kuna kina josho waliandaliwa mahali hapa. Watu sikilize sawa sawa. Ini ninge haga yesterday. Wewe usiondoke ondoke hemani. Nilo wala kayari arondumo. Amwedi nyigwa nchilo ilino. Kwa sababu jibu lako limekaribia. Ya sababu yanga siara bironde analo. Nafasi yako wa kijana ni Eiro inkala marene wei visu vinanoleo kasa Namurari morha namurari morwa Hili wa murani na wasee watairiwe Namurari rungana goiru kagur morha Watu watairiwe walio kubali kwa wa murani Yendo yo hallelujah Sema hallelujah Amo mea yara yela yokasi Kwa sababu hatuna haja na malayoni Mea yara yela yokasi Hatuna haja na malayoni Wale rohi renege loiro Epo ino rumoha nendore Ikisemekana vijana wanaenda jeshini Aragame ni moha layeni urmunye Hata kama layoni ananzi Iruagarana nwadala layeni uhamendore Sijawahi kumuona layoni alieenda Take wano rumoha ni wana genchaba Lakini morani japa ni mdogo Kaho mage yanda lohi Iwe ameenda kutegiliwa Iusuro vele ndore Yeye anaruhusiwa kwenda jeshini Toho nunga lira hareri yagi Kige jirani ya kumotea Megara yela yokasi Hatuko na haja na malayoni Megara yela yokasi Hatuna haja na malayoni Yera yekasi na mwana wa murara Tuna kasi na wanaume Wano murara viru orore ilala inorieni Amao wako tayari kwa jile Woi woi wanyegi suare na ara udele ne Amao imeololewa gozi ya mili ya Kabu adore do hallelujah Kiga kelele kwa yesu Tohara inamuhusu kila mtu Wele amwana rakiusu pa wakingae Awe mdogo Akiti Awe mkubwa Arashwa aboto Tohara inamuhusu kila mtu Iusu amwana raba wakingae Haijalishi umekuwa babu Mijalisha irara babu Kwa hiyo umemaliza ujana wako Katika Bwana Tohara Wele amwana Ni lazima Lazima reye Hebu tuende kwenye kitabu cha kutoka 17. Enkitabu ya Nairobi Romano bishana. Mstari wa 22, regere ile pigira moare 27. Naraba gira mo bishana. Pita ungesha nisomea haraka. Soma sia hii pita rau hapa ke. Kutoka 17. Wa 22. 22. Yes. Kutoka 17. Eh. 22 mstari. Kutoka 17. He. Aina baba. He. Aina. Angalia vizuri. Kutoka 17, 22. Aina. Aina. He. Nengire runoro. Era. Mwanzo. Ushi, ushi. Yes. Mwanzo 17:22. Biblia inasema Yes, Biblia inasema Mungu akaacha kusema naye akapanda kutoka kwa Ibrahim. Ibrahim akamtoa Ishmael mwanawe na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote na watu wa nyumba ya Ibrahim. Wakatairiwa nyama ya magovi yao siku ile ile kama Mungu alivyomwambia. Wakatairiwa wote nyumba yote akiwepo kijana na baba na mse na wote wala irangihu wote olorie nguruma wote olorhibiro geri wote namorari pogi endelea akasema
Naye Ibrahim alikuwa mwenye umri wa miaka 99. Nabaradiormodo era larini ndomoni naudo. Alipotairiwa nyama ya govi lake. Pig emrari. Era larini ndomoni naudo. Wala yeni lene. Naye Ishmael mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13. Niliya madhinya mrari ngolong. Nabo. Alipotairiwa nyama ya govi. Arabayana ara larina da. Tomoni naudo. Ilo rodwasi. Arabayana ara larina da. Wala yeni ara larina da. Namurari reno. Nikuuliza swali. Aigili kwa no swali. Wewe una miaka mingapi? Kana larina da yera. Iyo haitusu sisi. Niusu nde yoke na. Kinacho tuusu. Wena noge na yusu. Lasima tukutahiri. Lasima beka mwaradi. Dedo hallelujah. Sema hallelujah. Lasima bege morali. Lasima utahiriwe. Amra raya laitorian. Kutahiriwa kwa ajili ya Bwana. Lasima bege nrabiri. Lasima utengenezwe. Ai rabira ya laitorian. Kutengenezwa kwa ajili ya Bwana. Ai rabira ginajisia ya le. Kutengenezwa kwa ajili ya utumishi wako. Ai rabira ginadeu noronijira ai lala. Kutengenezwa kwa ajili ya wokovu. Tohoronga rahare yake. Piga jirani yako mwambie. Kidra beragi ginadeu noronijira ai lala. Tutakutengenezea hiyo wokovu ambao unaingia. Uwe na miaka 100. Yara larini. Uwe na miaka 70. Ara husa. Uwe na miaka 20 au digiram wada negi usuru kinachokuhusu leo peke mwanara lakini ala idori ni kutahiriwa kwa ajili ya hapo ndio biblia biblia ikasema na mwanara abraham abraham akamtahiri la yomodi akajenya vijana walioko katika nyumba yake loinyanguno aliyewanunua lasirosiai wanaofanya kazi sijui nani alimtahiri yeye kai mekia la tokana mwanara ile. Lakini maandiko yanatuambia kage do biblia antere siku ile wale lino holo walitairiwa Abraham elomona rage Abraham akiwa na miaka 90 era lali ndo mwanao na Isaka mwanai wale Isaka la yoni lene akatairiwa akiwa na miaka 10 na ngapi na mradi era lali ndo mwanoida matwa toha ya murata unisamehe sana. Sisungumzi tohara ya mwili. Mairwarena ya mwarata osese. Kwa hiyo nikisema hata na wamama nao lazima watahiriwe tohara ya Bwana. Merara naira ayamaja mwarana ana ndomono kisini nte. Usinielewe vibaya. Nekielewa de mwatohono. Hatusungumzi habari ya mwili. Nekira ni rambo osese. Sisi tunadili na moyo. Kidili royo walra. Sisi tunadili na yo nafsi yako. Kikira yo haidili wako rogi. Teta do hallelujah. Teta do hallelujah. Kwa hiyo kila mtu lazima atahiri. Merawe ya mwakina ilazima beora. Lazima apitie kwenye tohara. Lazima bie maru wa mwarana. Uwe mkubwa au mdogo. Lazima upitie kwenye tohara. Lazima bie maru wa mwarana. Teta do hallelujah. Teta do hallelujah. Amra rakiora laitorian. Kutahiriwa kwa ajili ya Bwana. Aibu kina laitorian. Kumunyokea Bwana. Ameenda biblia. Kwa sababu biblia inasema. Neno ya kai Joshua. Mungu akamwambia Joshua. Ila tumura rafungana le Israel. Rudia kuwatahiri wana wa Israel. Wale tohara zao. Tahora ya roho. Kigilio rungani amrat. Mtu hurudiwa kutahiriwa. Hanyo bigili amrat. Kwa nini anarudiwa kutahiriwa? Inawezekana umekosea kosea. Idema hivi agenda roho ya Bwana. Inawezekana hujanyoosha. Idema hivi rukindo ryo gina. Inawezekana hujakaa vizuri inavyotakiwa. Idema hivi roho ni shida hiyo. Yehova inyalen eilarankai. Umeenda kuharibu mbele. Yehova inyalen kisiyere. Umeenda kuharibu utumishi. Irulane ana yeu alayo olope. Haujaenda kama atakavyo. Wale na yeu ni rara. Kinachotakiwa leo. Pega ngili ya manuhi. Kurudiwa kutahiriwa tena. Kiara rumora hukumu. Tuko na wamani wengi. Leke huwa mbaidi analohi renebo. Ambao tumeenda tohara pamoja. Telala harina baba ya ginderu. Kwa miaka hiyo tulipo wanza. Kiara la baba humo. Tuko na kina baba wengi. Leke huwa mbaidi analopoki. Tulie pitia hiyo na kakewore rara. Lakini leo. Mekule kiara liyaru ene. Wengi hatuko nao hapa. Mekule kiara liyaru analoro. Hatuko nao katika safari hii. Mekule kiara liyaru anakisia yari. Hatuko nao katika utumishu. Inyala ya morara ala iroli yari. Wemeharibu tohara ya Bwana. Kiara noye yokumo. Tuko na kina mama wengi. Nekira deuraba renemo. Tuli wakoka pamoja. Kaya mekule rara kiara. Lakini kwa leo wapo. Inyala ya morara ya nkai. Wemeharibu tohara ya Bwana. Inyala esia yalope. Wemeharibu kazi ya mwenyewe. Inyala kisia yare ne. Wameharibu utumishi wao. Nyala engimoro rene. Wameharibu wito wao. Kedo irora rankai. Lakini leo Mungu asema. Lazima beki ngili ya mara rene. Lazima uridiwe kutahiriwa. Beye. Ili. Ndoriori. Unyoke. Tohara inamuhusu kila mtu. Mera wala mwana na kiusu wa wakilai. Ongaro ngara harankai.
Shika jirani yako mkono. Kiusu emrara alaitoria. Mwambie tohara ya Bwana inakuhusu. Teni dorara leo rien. Ukiona leo wanaume ambao wako. Teni dorara leo lembe ure mkala. Ukiona leo wanaume ambao wako vizuri. Lembe ura lahabal. Ambao haogopi vita. Adiru uko meromorani. Wamekubali kutahiriwa. Ni mwanko royen. Wakaacha njia zao. Ni mwarege ile. Wakaacha tabia zao. Na marola yoko. Wakatema malayo. Teni marani hala yene dakini tamarola yoko. Kila morani anayetahiriwa anaambiwa tema ulayoni. Tamarola yoko. Tema ulayoni. Kanyoreje la yoko. Ulayoni ni nini? Ndoho abana asema. Mabaya aliyokuwa anafanya. Ogirina ama gwana na dolina layeni. Vitu vya aibu ambao alikuwa layoni yeye haoni. Na dolina layeni ogirina ama kwa. Layoni haoni vitu vya aibu. Kayore na olonga mrari. Lakini siku hiyo anapotahiriwa, tana rola yoni. Anaambiwa tema ulayoni. Ndio ndio ime. Sema ime. Anaambiwa. Anaambiwa sema tu. Jina la na rola yenye uwepo. Na hiyo kitu nayo iko na uwepo. Yani ukitahiriwa hata kama ni mdogo unapata kachiburi fulani. Nabo yare yare ngiri kiburi loyo. Unapata kachiburi fulani. Nabo mere ndo yani ndo ni ndo ngani abanyi indie wa ndasa ya bonde. Unaona mtu hata kama ni mkubwa unaona kama unamweza. Naanza sasa kuwa na kachiburi fulani. Anyo wa isarau. Kwa nini ni sarau? Kanyo. Kwa nini? Isamini ya mrara. Ana ya nini ile tohara? Ni jarigi ruri adu akayo. Ndivyo tulivyo katika Mungu. Kiara ndo kilini akisagiri na jaba. Kuna vitu ambavyo tukiona tunasunya. Ora kuna kunyiko ona ro anonka midia. Ngono. Mila. Ora kurege ile meseba. Au tabia kesi sofa. Ya rahi. Arahi ka inquire na imora ya rahi. Kuna kwa fulani nilitazama wakiimba. Na tumunera ka tumara. Ngendo aina kwa ya dorara. Watu wakakaa duara. Ora bidwa. Kuna siyangi gina aranya. Ukiona wale wanakwaya wanaoimba. Neme nioro mpenyara, neme nioro musirani. Hawa, yani, wa, miili yao yote imejaa ushanga. Ode lumora? Hawatu. Na alo higara hara genje na mahera kama kawaida. Na wamepishanisha tu mbili tu kama kawaida. Nebi genpoho. Wanawai kama ushanga. Nishobi masa. Akafaa ima ushanga yote. Nebo nurara ile lakino rara osi ya gini. Wakaja sasa wale wamorani na wale wanakwaya wakike wana imba sasa, wanacheza. Aleluya, aleluya. Ule vipa nito? Ukiyako kitazama. Kanyore ya nanasa kaya. Hii ni nini inaendelea hapa? Yankayara nagirwe. Wanasema eti wanamuibia Mungu. Kaka, aile laki nurumorano, no. Lakini mabintu wakike wanakiume wanafijana wakiume wanacheza. Nemera sura. Na hawana hofu. Neme ure. Na hawagopi. Waengwa nurumorania, aisiadese. Yuchu. Woo! Alafu kijana wakiume anayana sasa kwa wala wanakwaya kika. Nera ne hofu. Hana hata hofu. Meurano. Hawagopi chochote. Kanyo. Kwa nini? Aeme amurara atawu. Hawajapata tohara. Yesu ndio haleluya. Semeni haleluya. Aila lakini ndio ndugu ya uberere. Yaiko nachezeana. Asarari la lakini ndio ndugu ya uberere. Ikiwa wanafanya hivyo mbele ya madhabahu. Ore nebu angalia. Wakienda kule nyumbani je. Hiyo ndio inadhihirisha kwamba na mbele dalu nje. Hii ni robo sana. Wewe na naye kinyole. Kale wale yoga amrarara la iroriani. Lakini sisi ndio pana tohara ya Bwana. Mere nage kiure. Tumuhofu Mungu tu hapa. Kia mtu uzuriake mori na oda. Tuko na hofu yake katika mioyo yetu. Odepeka yoga mararankai. Ambayo tohara ya Mungu imetoka. Kia uzuriake ori arwa ngishuya loiro. Tuna hofu ya Mungu iliyoko ndani mwetu. La nolanga baba marari rankai ya denga. Ambayo nilipokea siku ile nilipopata. Wore riele meura kai. Yule asiye mababa Mungu. Wore yele meura la irori yenu. Wewe usiye mababa Bwana. La ndugu ya rungana gadi uri rankai. Ambayo unaogopa Mungu mbele za watu. Kage miurere na huyo ndio abenjiana. Lakini muogope uko peke yako. Emorara kenda rogoki. Umetahiriwa. Iroge moradi atameruria nkai. Haujatahiriwa moyo wako. Iroge moradi atameruria enkira na barankai. Haujatahiriwa moyo wako ihofu. Kage wore rarara na ebenesa. Lakini katika ebenesa hii. Hashamu ya wankai lo Joshua. Mungu akamwambia. Wai rabiri rankale mabe amorari rungana gaigi. Ambao ameshika sisi ile hata. Leo Biblia. Biblia inasema. Namorari Josh, namorari Ibrahim. Ibrahimu akatahiriwa. Tenebo wala yeni lenye. Pamoja na kijana wake. Tenebo wala yogori akajenga. Pamoja na vijana walioka katika nyumba yake. Long kwapi.
wakutoka mataifa nyamura nishininde na wao wakatahiriwa nyamura ni Abraham akatahiriwa Abraham era larini ndomoni naudo akiwa na miaka 90 hiyo inaonyesha ya kwamba inada lumente tohara inamuhusu kila mtu wala mbona kihusu kwa wagema kihusu vayani inawahusu wazee kihusu romoha inawahusu na vijana kihusu selenken inawahusu mabiki kihusu kwa wayani inawahusu bibi kihusu lairak inawahusu watungaji kihusu laranak inawahusu waimbaji kihusu loibonok inawahusu manabii kihusu rigabarara inawahusu mitu kiuso kula laya irandu ifini inawahusu anayotukua tisi kiuso kula lo hironchopo hii inawahusu anayopika tisi tohara ni ya kila mtu wei ala mwana nena kedo hallelujah kedo hallelujah na leo wei rara lasima tuapitia wote lasima begi lasima tuapitia wanaume lasima begi mala lasima tuapitia wapiga vyombo lasima begi mala lasima wapitiwe na wachukua kamera tene bwana wadana kamera milo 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 haweni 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 haigingili haweni wale na ini ndikahara aigonchi huyu mungu ambao unataka kumwaibisha namna hii na ini ndikahara rara aigonchi mungu unataka kumwaibisha namna hii milo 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 haweni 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 lazima rara begingili ni lazima leo urudiwe tendo ndio haleluya sema haleluya eh lazima temra irungana ai ni lazima watu watairiwa mara Kaina donicha Mungu ndivyo asema. Leo ndio haleluya. Sema haleluya. Hebu nisomee kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Soma Yeremia 4:3. Yeremia 1 uni. Yes, Yeremia 4:3. Biblia inasema, maana Bwana akawaambia hivi watu wa Yuda, ndio, na Yerusalemu, ndio. Ulimeni udongo katika konde zenu ndio wala msipande mbegu kati ya miiba emi unempeura humarareka kahara jitahirini kwa Bwana endo mararakora letorie mkasiondoe gogu za mioyo yenu ewa Yesu are na arauda enyi watu wa Yuda kwa utuelewe pende murai wale ndio inegasa tunachokifanya hatuko mwilini Mo sasa nikidi wale doba au mondo msamaha nilipokuwa naomba msamaha adoba ira urosese ninataka nikutoe kimwili bere na ntamono ni ndio kini ili nikinyokea kina mama tayola dara una nwenga rora uelewe kwamba mimi natafuta moyo endo mararaki ora la historia nitahiri nini kwa Bwana yewe Yesu are mtata udalini ondoeni gofi katika mioyo yenu wewe ondoa mwili wako wewe ndio sasa nino tupe moyo maana ndio tunadili naye ndio yona dara amwende ndio kigele Yesese ni linono ondoa mwili wako alda uyoge ngarora sisi tunahitaji mwili ebu angeswara na daudalini ondoeni gofi neta laitorian wena kasema emi unihora humararikiku musipande mbegu juu ya miiba wore ndo roga rungani maofu ya mtu na irikika herare shumara alta ni miiba juu ya roho ni sho empegu ankayabulu hairuhusu mbegu ya Bwana imee ngoku ni asira Mazambi unaza difanya Ntako ni asira Maofu unayafanya Enkalano ni ara Hali ambayo sio nzuri unayafanya Eloloira ni buruburoriro Uwasharati unayoiba Embalangu ni ara Ukaidi ulionayo Emadai ni ara Uchinga ulionayo Entala ni ara Uzaifu ulionayo Irikika heraraltau Ni mimba katika mambo ya roho Irikika heraraltau Ni mimba katika mambo ya roho Misho araule nkayabuluri ya roho Haitaruhusu roho ya Bwana ime Misho engisia ya buluri ya roho Haitaruhusu utumishi wa Bwana ime Misho huduma inomilabu Haitaruhusu huduma yako inuke Misho sibara nkayimara yolo uniroloho Haitakubali haki ya Bwana ijulikane Misho sibara nkayimara yolo ngana linyi Haitakubali kweli ya Bwana watu wenu wajue Waragebegwa inuhululi nkayi omoku Ikiwa unajichanganya na dhambi nendo hololo kanisa wende unoro unachanganya kanisa na wokovu nendo hololo siangikimara mara mnachanganya vijana na kanisa nendo hololo biblia womongo mnachanganya biblia na uongo nendo hololo kwaya mnachanganya kwaya o shukurani na shukurani nendo hololo amaho mnachanganya na vitu vingine vibaya wangara naiba disirai na vitu vingine vyote vibaya hiyo ni nyama ya magofi wale na ngiri osese yake yunana nira ushukurani mtu anataka kumshukuru Mungu niko holaki amrara ondoi alafu anachanganya na kukeketa mabinti mereri lahira kwa hiyo watungaji wapo neri lodoronyi
Na kuna bomorani pia wa dunia. Anasuku kwenye. Katika sherehe yake. Merera ibibilia. Kwa hiyo kuna biblia. Nera isi nene mamie. Na kuna kitu kingine ambayo. Roholi rayo rogondi. Roholi rayo rogondi. Yani inatanganywa hiyo wimbo wa kasino. Ni roholi wa nyanguloi. Na inatanganywa na mambo mengine ya dunia. Nera ibibilia rine. Biblia ipo hapo. Nera ilaranda rine. Na kuna waimbaji hapo. Nera ilahira rine. Na kuna watungaji hapo. Nera ilahiri horine. Na kuna wengine wanaofanya mambo mengine tofauti. Niso lagi. Na zaidi sana. Yahaga munasiangi kila lambana laonda. Hawa watu wanafanya wale. Marafiki wao na ndio ngoro kitukulu ndio anayekuja kwa support katika ni hasija rabana na masiangijima ndio na wale kwa murani wale mawara wao ni ngoro kitukulu wana wa support katika kazi wanayoifanya na umpesa hii wanaleta pesa nilikujaliwa lalengana na kuja na marafiki wao hebu nunulia hizo aisawadia na sindran ili kumsawadia yule rafiki wao ni nabu ya do nalari kwa nila kanisa na unakuta mtu mwingine ni kiongozi kanisa hiyo ni nyama ya makofi wale na nanaba mba Oswaren Suaren anarauda magofi ya mwili nimerumo kinisi ya yanka ya raina na suaren na haiwezekani kumtumikia Mungu ukiwa na hali hiyo lazima begi ule yanka ni lazima tumhofu Mungu lazima begi bwana lohi ni lazima tukubali kutahiriwa ndio ndio haleluya sema haleluya eniangwa eniuniangwa laisiaya ni olio ukitaka kuwa mtumishi wa Mungu anayeonekana oninyanka ile neomo ambaye Mungu humsikiliza akimwomba Na lazima biru megro muradi ya Robert. Ni lazima ukubali kutahiriwa vizuri. Mario miru Abraham Mikil. Hivi mpaka Ibrahim na uzee wake akakubali. Akiwa na miaka 90. Era ladini ndo mwana na udo. Ni ruga rabai ya nalenda lohi wanga yenye nye. Mzee akakubali kwenda kutahiriwa pamoja na kijana wake. Akakubali kuvumiliwa tahiriwa na atakiwa chese amwengerare ni munu kwa sababu ni aibu kama hata vumilia lazima binka ukama iho yedosi ni lazima ukauke tukupe dosi lazima binda rwala uli no marmorat ni lazima ukubali kutoa roho yako tahiriwa yani ruga gwala la idorian ili kama umekubali kwa wa bwana anyia samkile la ila ranrai na Anyirias ni raba wanga lohi na umefika sehemu ya kutahiriwa wale yanagino kitakacho kupenda wewe uka ukaimeki ndivi vindu mwenye alirasi dai wewe kubali aishe ili uende ukiwa umepona Poharunga tahareni ya tingiri ya yemeki ndivi be gusa jirani yako mwambie vumilia ndu mwenye alirasi dai unyanyuke kuona nime yundi bi pali pali yake tu na hukutaki utazeshe nime yundi bi pali pali yankone na hukutaki utazeshe macho nime yundi nile wa koho na hukutaki utazeshe tumbo tulia tukukate kate sawa sawa ngaiu megirdungu tulia tukunyoshe unyoke bwana ngai maido ya yesu ndio ndoro ile khaya ile baraki neno la bwana limesema vizuri emi uni hona humarali kiku msipande juu ya miiba ebu yesu are na daudali ondoeni gozi ya mioyo pembe lord wake bwana la ile ni somara ili asira ya bwana isishuke juu yenu tenisi ya yanga ilo laira ukimtumikia Mungu kwa unasini eloru rembora kai somara yako asira ya Mungu inakuja juu yako tenisi ya yanga ipya kipya ukimtumikia Mungu kwa mtoya mkeloru rembora kai somara asira ya Mungu inakuja juu yako tenisi ya yanga ya rambai nono ukimtumikia Mungu kwa na mambo keloru rembora kai somara asira ya Mungu inakuja juu yako roho ronalda hareri yake gusajira na kumwambie kubali urudiwe tena ili kwa magingili hapa ni rugi ndibera kinyesi ya wezekana Aujakubali vizuri. Ewa na mina ni kaleme baba lino. Ena mina ni kaleme baba lino. Inawezekana kisa ya baba yako haina makali. Hayo ni kaleme na aliene. Lakini visu vilivyoko hapa. Hiyo kinepi. Vimenolewa na vina makali. Temporary arare ni ramoriwo. Utahiriwe hata kama umekuwa mzee. Meyo laonya kaleme adiramo. Kisu haijui kwamba umekuwa mzee. Arare ni kwa liloho ni nini na alisha nilo. Hata kama ngozi ni ngumu kama hizo visu za bwana vikali. Wewe angalia mara ile ya nigani. Sinaweza kukatakata. Hii ni maru dungu dungu. Tendo haleluya. Tendo haleluya. Arene bolene ngengo sirwa hata kama ni ngumu kama kamba ya posa arene bolene ngengo loso hata kama ni ngumu kama kamba ya ora lale ora khale nekindu miare kisu tunayotumia kedo biblia kapi biblia inasema ni kali situsome eme kisomo hii
Tanzania. Amen. Wa Ibrania 4:12. Ndio. Ile inasema hivi. Ah. Maana neno la Mungu li hai. Kwanza li hai. Tena lina nguvu. Mbili ina nguvu. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao. Tatu ina ukali kuliko ukatao. Kuwili. Tena la choma. Tena la choma. Hata kuzigawanya nafsi za na roho. Hata kuzigawanya nafsi na mawazo. Kwa hiyo mawazo yako yamu yakangine giliandu mawazo yenda ngairungani beberagedu ado. Yawezekana tuko kwa mkutano lakini kuna mtu mwingine anawaza. Sasa neno la Bwana tunalolihubiri. Wala ila ngai ile gini kioriro. Wala kuna alamani yake mbongera. Visu tunavyovitumia. Agapio na raki mari harauni. Ina makali hata kutenganisha roho. Neri hinda munoti inatenganisha mawazo. Neri hinda munoti kila ide hinda. Inatenganisha mawazo na yawaza waza. Ameja lala maigada. Kwa sababu ni panga ukatao kuwili. Kanyiri kolo rwa lemero rwa. Alala maigada. Tunatumia hivyo visu. Negilishwa le ngiroge siu. Tunamtenganisha mwanaume na mke wa watu. Negilishwa lao ngiruage ikinga. Tunawatenganisha wanaume na wake wa watu. Negilishwa la isia ya gengibaro wangonye. Tunawatenganisha watumishi na hali ya usinzi. Anaiza jori meri. Meri ya kwa la isia ya kwa ibaro wangonye. Oh, wathenari. Hawa ndio tunawatafuta. Lalo jomaru. Wale ni biari ya ganga ya Abraham, aka na wewe unarudiwa. Sababu ya Mungu kumwambia Ibrahimu, ata yegingili. Elo rula kese na laisi ya ni moriwa onara layeni. Mtumishi nae, anaruwa, anaweza karudi mpaka kawa layoni. Na ya mraro sese na genge mikili. Na ni tohara ya mwili tundi wa hairudiwa. Hake wale ya mraro atao. Lakini tohara ya roho. Kigili. Inarudiwa. Kigili. Inarudiwa. Neno Biblia. Biblia ikasema neno la Mungu. Wala ilangai. Li hai. Peisu. Tena lina nguvu. Na kera engolo. Neno do ishu orora ilangai. Semeni neno la Mungu lina. Na bwana do ishu orora ilangai. Sema neno la Mungu li hai. Tendo nere engolo. Na iko na nguvu. Tendo nabi analala mobi mbarbokira. Na ina makali kama upanga ukatao kuwili. Watumishi wanaona kanisani na wanasinzi. Mayala adoka ale megira yo hinda mura. Hawa sijajua kwamba wametumwa kisugani kwa tahiri. Je, elerore ya haira bala yo malaya nage sinzi soma gira. Hili neno ambayo ndio imetutenga na mambo hayo na yanasoma hilo. Elerore yo inyimo yo ga kwa nage sinzi soma gira. Hili neno lililo sababisha tuikatae dunia ndio. Na roho hayo lo adore tatizo. Nikajua ya kwamba tatizo iko wapi. Age ipa haki. Ile neno limekushiwa. Lorore ile ogiropa. Wanatumia neno, wanakula hiyo neno ile. Ipa haki lorore yokiro. Imekushiwa. Irangu wakia na nairogi na doiro ye mkolon. Imetolewa ile kitu kinaitwa nkufu. Irangu wakia na nairogi na doiro epi. Imetolewa kile kitu kinaitwa makali. Irangu wakia na nairogi na doiro ishu. Imetolewa ile kitu kinaitwa uha. Nima unyage duwa mwano. Ikatolewa ile siya. Nihori mero. Akatoa anywe. Nisomu waraka paka mwisho. Anasoma waraka hadi mwisho. Mwanzo paka ufunuo. Mwanzo mpake mbaluna roo. Kakara na kelo rukwe yari. Lakini bado naenda kwa ganga. Era na yemwe rangiru wake si. Bado natamani wanawake awati. Era na kibongira iranga jiji. Bado anafumaniwa. Kanyo. Kwa nini? Ngebahare roo. Anakunywa maziwa yaliyoshiwa. Era do Paulo. Paulo amesema. Wale rangara jepiri sinaye hokina. Sawa sawa na neema niliyopewa. Kwanza. Namba la kwanza. Aroniwa na Allah hapa ni ardhi. Nimekuwa kama mjenzi mwenye ujuzi. Aroniwa na nao. Allah hapa ni ardhi. Wairobe harikira mandino. Anayejenga vizuri msingi wake. Amejenga msingi ambao kana harikira mandino rola. Hata waje vizazi na vizazi. Era dero ishori no ishoriti. Wana uwezo wa kujenga juu yake. Inde man era homarela kana mandino. Kwanza imejengwa kistadi. Wale nena dogoya era harikira Mpili imenyoshwa sawa sawa msingi wake. Tatu ina nguvu ya kuzuia vizazi na vizazi. Wale neuni ere mbolona ya hali ya ishwaraiti na ishwaraiti. Kwa hiyo ni baki mwana diamu. Inatua utahiri kwa sababu. Kera
mai lao lege sudura. Kuna wanaume wanakufuata nyuma. Leme yuna hene hara humaresi ya layoni. Ambao hawataki kujenga juu ya kazi ya layoni. Oh harungana hale liari itarumegiro mrari. Pika jire na kumuambia ruhusu utairiwe. Abraham akasema sawa. Neda Abraham airukwena. Niko tayari kutairiwa. Ai tayari ba mrari. Neda sina layelene. Kijana wake naye akasema hata kama ni mdogo hata na rakiri hata kama bado sijaweza kushinda simba hata na maide malaro na waru niko tayari ati tayari nego sinda la yoglana na lori ho na vijana wake walioko machungani hata pamoja na sisi ni wageni nego hode negera lomon hata kama renegera langa maru ya ati hata kama sisi ni watoto hata kama renegera langa ala saguru hata kama sisi ni watoto wachawi tuko tayari Kiruko nego sinda lo inyangwaki na wale walionunuliwa kwa fedha hata renegera balanga leikinga inyangwaki hata kama sisi ni watu tulionunuliwa tuko tayari kutairiwa kina yana kino lebama na mura ripoke ndangolo na wote watakairiwa kwa siku moja arabayan omerabayan kare pamoja na kijana wake nego ndio ima sema ima wale tohara na game magara wale marara na game magara na ta ni roho Piru megro morara kinyankai ukubali utahiriwe kwa ajili ya Bwana Piru megro sidani nakini nakisia yereniti ukubali huduma yako ifanywe kwa nzuri mindo ya inyale nkisia yerena ninenege nabira ili usaribu utumishi ambao ndio inakufadhili shogi yoge si hisabu tumepewa kazi kubwa ndio ndio haleluya amen hata kama ni sarau yorara Hata kama watazarau leo watakuja kesho kusema hii ni kazi ya wanaume. Emanuna isarado esayo leo amaradana. Wale yoga nusairi watasema kuna wanaume walipitaga hapa. Wale kwa siku zilizotakazopita watakuja kusema Erairo Muhammad neloho. Kuna wanaume walipita katika nchi. Ama nene kiborara hiyo hata kama tukiondoka leo tumeacha mbegu ya kutosha. Kilo ngaile mbeu na ile. Ndio ndaluru ya marara na rumara yoga nkai. Tumedhihirisha tohara tulirige nyale sia yala irorie. Hatujaribu kazi hapo. Iroge mpondoro mojana na ikunara kule kai. Hatujafuruga furuga kama Iroge shuko kinongo rumara wane guruguru. Hatujarudia matapishi. Kila kielelezo rolosola. Tumekuwa kielelezo. Kile ngira na nigere nkai. Tumekuwa mfano mbele. Kile ngira na nigero hegela la irorie. Tumekuwa mfano katika kumsa. Arare negi borara Hata tutuondoka leo Oh, era yoheje lagenda uro Kuna mstari tulio yacha Amara layoni uregi Lakini layoni hana historia nzuri Mera Hana historia nzuri Oro ya oro yu, ne mera story, ne miga na renganyeni Ni mtu ambaye anaenda tu hayesabiki katika familia Ne tingingi kwa nami bodine Kama kuna kikawa ya familia haitwi Vitu vigegawanywa layoni hayasabiwi Baba mahoma yengine godoro nyagenye kunye bahati Paka afunge kamba kwa mbuzi hapa anapata bahati Bongo nyabane kiburu Na zile ambazo ataiba kiba Wenne wa idor balo ronye kibaya ninga saulo Unakuta kamba lelo kamekakaa vibaya unakaiba Ana karana wa balo ronye ndale yinga arala yeye Kuna siku moja nimeleta kambuzi aliyezaliwa na mama yake porini nikamleta nyumbani Na roho rikina bia amwa nebige mwiki yare nebo nyaru Nimeleta akakaa wiki mbili akaja akapatikana na wenyewe. Nare miherabi ikinibona rala hiyo menya maana ikinyage kuona mayelo ndani. Nimeweka alama ya masikio. Alama yangu sio alama hiyo familia yetu. Wale yule mbusi akaja akapelekwa na zingine. Ana bana rukuroye. Ana bana rukuroye. Ile niliyoiba. Wene nkorori na wewe ndo nimehere. Na ya hiyo alama niliyoweka. Nare yaraga. Akapelekwa kwa mbusi tatu. Nare la yeni anka. Layene hana mji hata ibahor munye hata kama ana ndefu mera kam hana mji lazima utairiwe lazima pia utamarara ili upate mji na upate haki piga jirani yako na mwambie kubali ruhusu utairiwe upate mji mera layene ana budget layoni hana budget mera yangi ni kiboro na rele gwarini Hakuna kaka kama kitapo yala yabaki umpatie huyu layoni aende machunga Mera hana budget Paka wamehama ndaloni paka akubali kwenda kutahiriwa Obedele kutumina baya Alafu akishatahiriwa
hapo bei inaanza kupanda. Anasema siamke mpaka nipewe ng'ombe. Siamke mpaka mama yangu anipe mori. Siamke mpaka baba mdogo anipe na yeye ng'ombe. Sinyanyuki mpaka kakaangu mkubwa anipe mori. Na yule kijana wa mama ndugu yetu naye anipe mbuzi. Hapa ndipo anaanza kupata haki. Ndalo pale akitahiriwa. Anaanza kupewa sasa vitu. Anapewa mori, mbuzi. Anaanza kupewa majina mazuri. Ujambo morani. Ujambo morani. Ujambo morani. Bei inapanda sasa mtu.